Wa Lage Online TV, tuko live hapa na tunaendelea kufanya mahojiano na wadau wa mpira, watu ambao wanajua mpira wa Tanzania kwa ujumla zaidi. Lakini leo tuko na surprise kidogo kuzungumzia mpira na nyota wa zamani wa Kosa Union, lakini baadaye akaenda kutumikia pale Chelsea, lakini kwa sasa ameachana na football, yupo katika comedy na nimemkuta yuko na mzee Mwina Sef Kaduguda. Bila shaka ni watu wa mpira ambao tuko nao hapa na tupata nafasi kuzungumza nao mawili matatu. Baspira, niambie, uko vizuri? Niko fresh. Naona siku hizi ni unyama. Eh bwana, unajua timu yetu ishakuwa nzuri sasa hivi, jana tumeshinda goli 4 kwa mara duniani. Timu yako ipi? Simba Sports Club. Ndio timu yako? Ndio timu yangu. Wewe si ni Coast yule? Si umo. umo. Coast ndio Simba wale, umo. Simba ndio wale. Yani Coast Manchester, ni Coast Simba Manchester. Manchester United. Mimi Mashi Old Trafford. Umeishi? Old Trafford. Aha, umeanza story zako. Kweli mimi nimeishi Old Trafford. 2007 mpaka 2011. Mimi nimeishi Reading, nimeishi Birmingham, nimeishi Milton Keynes, nimeishi Watford, nimeishi Leicester. Nimeishi London pale, East London, karibu na uwanja wa West Ham. Kwa hiyo unaijua Manchester vizuri? Naijua. Tuzungumzie mpira jinsi ambavyo ulivyo. Simba jana ameshinda goli 4 na wamekuwa kileleni kwa sasa hivi, lakini Young Africans wana moto wa hatari. Ndio. Maoni yako ni yapi kwenye hili? Simba wana intelligent coach, lakini pia wana intelligent midfielders. Wamepata finishing ya Simba ni nzuri, unaona? Simba naweza nikasema wako vizuri, unaona? Ukija kwa Young Africans, yes, wana uwekezaji mkubwa, wameweka hela nyingi sana, unaona? Wana mwalimu mzuri. Na ukiangalia hizi mechi ambazo Yanga wamecheza hivi karibuni na Mamelodi na Kaizer Chiefs, unaona, yani yes, Yanga pia wana timu nzuri, yes, wana intelligent coach. Ukimwangalia kama wachezaji wao kama kina Aziz Ki, unaona, timu ya taifa wanafanya vizuri, unaona. Mtu ambaye kwenye long range missile, mtu kama Aziz Ki yuko vizuri, unaona. Yes, tunaweza kusema kama Simba wana timu nzuri na Yanga wana timu nzuri. Lakini walivyokutana Simba lipasuka. Sawa, lakini Simba kama angefunga goli la mapema dakika 5, mechi ingebadilika. Kwa nini wakufunga? Ndio hivyo, imetokea mistake tu. Diara alikuwa vizuri, kwenye ground save alikuwa vizuri, lakini kama angepata ile goli dakika 5, Simba ingekuwa mechi nyingine tena. Manake ni kwamba uimara wa Diara ndio usababisha Simba kutokupata matokeo. Siwezi kusema uimara wa Diara, sema tule striker mechi ya juzi yule aliyekosa lile goli, kama angefunga Ateba, basi Yanga angechanganyikiwa. Lakini Yanga hao wakapasuka mbele ya Azam. Sawa, lakini Yanga nao pia walikosea. Kwa nini mechi ya nyumbani ipeleke Chamazi? Sasa wanakosea. Ndio uwanja wa nyumbani siku zote wanatumia huo Yanga. Ah, kumbe ni mechi ya nyumbani. Basi wamejichanganya wenyewe sasa. Kwa sababu mimi nimesikia, sio kama habari ya kweli. Lakini walikuwa na uwezo kupeleka mechi hata wapi, CCM Kirumba. Yaani Yanga angepata matokeo mbele Azam. Wakati Azam hawa wamebadilisha mwalimu na mwalimu ndo kamfundisha Gamondi. Uone kama ni mwalimu bora sasa kama alimfundisha Gamondi. Azam wana kocha mzuri. Rashid Tausi. Kocha wao mzuri, ukiangalia profile yake ni nzuri. Umenipata? Kwani mpira ni profile? Sawa. Bora Yanga wamekubali kubadilisha uwanja baada ya mechi ya leo. Wanatumia uwanja gani? Sijajua, lakini nimesikia kama wanataka kubadilisha. Ile mechi ya Yanga na Azam ingepelekwa CCM Kirumba au ingepelekwa wapi, Arusha, Azam asingepata matokeo. Kwa Yanga hawakulijua hilo. Sijui, lakini ndio nakwambia kama bado Yanga wana timu nzuri, wamefanya vizuri na Mamelodi Sundowns. Aziz Ki alikataliwa lile goli, wamepiga Kaizer Chiefs goli 4 kule. Umenipata? Yes. Yanga ni intelligent team. Yeah. Wewe bana, umemkuta Kaduguda hapa. Kaduguda ni mtu aina gani ukitaka kumuelezea Kaduguda? Kaduguda ni mtu mkubwa. ni mtu mkubwa bana. Ni kama ndo aliyotengeneza Simba. Huyu si ndo alikimbizwa kule nani? Sawa. Lakini nenda kwa mtu wote wa Simba, muulize mzee Kaduguda atakwambia nini. Mimi nilikimbizwa nikipambania Simba bwana. Yaani kama nje ya nchi ilikuwa aje. Aitwe. Sa.
Sogea Uguda. Kama Sir Alex Ferguson. Hiyo lebo hajafikia kuitwa saa. Hajafikia kuitwa mdo wa kutwa saa. Lebo gani unataka wewe? Hujafikia lebo kutwa saa. Nimeifanyia Simba mambo makubwa. Nimemaliza ligi bila kufungwa. Hakuna mtu amerudia tena. Ni uongozi wangu mimi. Uongozi kwa nini? Nimeanzisha Simba Day. Mimi na mzee dalali. Mbona dalali anafanya mambo makubwa? Hapana, hajasema peke yake. Kwani Kaduguda, kabla ya mechi huwa mnafanya nini wakati unaongoza? Wakati mimi naongoza, tunafanya maandalizi nje na ndani. Mpira huwezi kuchezwa ndani peke yake. Hakuna mpira wa namna hiyo hata huko Europe. Kule nasikia mbambane kule walikukimbiza. Ni hisia zao, hata hapa hisia zipo. Na binadamu kumtenganisha na hisia. Ulifanyaje mpaka ukakimbia? Wao walihisi wao. Walihisi sasa hisia zao kwamba mimi ndio nimewafunga. Kwani wewe unacheza mpira? Mimi nacheza ndio. Unacheza wapi? Kwa mfano mwenyekiti wa Simba anacheza mpira. Anacheza. Mwenyekiti wa Yanga anacheza mpira. Anachezaje? Baba yako wewe ndio anasoma. Wewe unaingia darasani tu. Anakupa hela bagia, anakupa nauli ya kwenda shule, anakununulia madaftari, ananunua kalamu. Kwa hiyo babako anasoma. Inasemekana kwamba kabla Simba ikicheza wewe unasafiri wiki moja kabla.